Yes. Habari ya leo. Niko poa sana titi labda wewe. Umenitupa sana rafiki yangu. Yes. Si hivyo ni mashughuli za hapa na pale tu. Ai. What do you mean? Jesus Christ. Tuachane na hiyo. Kitu muhimu ni tuongee maneno ya sasa. Unaibiwa ploti. I gotta see this man. Kuna mtu anaweza niibia ploti mimi? Unasema nini? Hey! Uko sure na kitu unasema? Si mimi ndio huyo hapa naona inaandikwa plot for sale. Hebu kuwa serious for once. Baka ameka namba yake ya simu hapa. Really? Na vile niko mbali, sasa sijui nitafanya aje. Lakini ni vizuri kwa plot zako waeke mtu aside. Bupet. Kitu utafanya, wacha nikusendie do ukae hapo. Then wacha nitume best yangu akuje hiyo side confirm. Asante. Oya, uko wapi? Kwanza nataka ni nataka nikutume mahali. Mimi ni mtoto nataka kuninyanyasa. So unamaanisha utaenda? Mbona wewe unakuanga kichwa ngumu hivi? Wanda huko. I think you have malaria. Usiniangalie mimi. Na kuangalia juu pia unaweza saidia. Twende kwake. Si uchangamuke basi haraka twende before hiyo plot iuzwe. Si wacha baba yangu na mama yangu wakuje. I think we need to think our future. Wapigie simu waambie tunatoka kidogo. Si lazima tuangoje. No. Wewe mtu mkubwa bado unangoja mama yako na baba yako wakuambie please unaenda. Nasikia ni kama ninakasirika. Sasa hata ukikasirika utafanya nini? Nitakupaka kisirani. Nitakupaka. Wewe kisirani? Kisirani ni kusema nini? Yesu! Wewe ndio unasemanga hivyo. Sina kuuliza. Unaniuliza nini? Ni nini hiyo namaanishaga? Mimi sijui unless uniambie. Utajua mwenyewe. You're correct. Lakini kweli. Ni nini? Nashangaa tu. Utajua hujui. Yesu! Na hakuna kitu unajua. Hii ni kitu gani sasa? Hiyo ni madharau makubwa sana my friend. What would you do? Hey! Sina kuuliza. Be careful, huh? Jibu gani unataka wewe? Unajifanya squeeze sana. Mwenye kumesa wewe amesa mamusumari. Wewe kuongea na wewe ni kama tu mtu anapoteza wakati. Hebu muangalie yule anasema nini. Nyamaza hiyo hivyo. Mtafute kwa kukula. Bana, hapana. Hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana. Speaking story ya kukula. Titi uliamua kula mkate yote. Si ungeniachia hata slice moja? Mimi sijala. Nikonja ni moja tu. Jesus Christ. Hiyo yako si kuonja, ni kama kulamba. Hebu leta masikio yako hapa. Masikio ya nini? Wewe ongea kila mtu asikie. Kula kulamba lamba. Unaona kula wenyewe. Oh my goodness. I knew. Nilisikia mtu akisema sijui titi na onsongo sijui atakuwa na nini. Watakuwa na mipango yao ya kando. Come again? Watakuwa na mipango yao ya kando. Siku gani? Siku ya Jumatatu. Ambayo itakuwa ni tarehe 35. Jai! Rewind. Tarehe 35. Jesus Christ. Mambo ndio hiyo. Willy? Eh? Wewe umeelewa hiyo tarehe? Hapana. Hapana. Hata mimi sijui hiyo ni tarehe gani. Alafu itabidi hata mimi nimejifanya najua. Mambo ndio hiyo. Juu ya hiyo story inafaa nijulishe kina titi wako na mipango. Though sijui mipango yenyewe ni gani. Niache na changanyikiwa. Hello. Hello. Unaendelea aje? Kaja kidogo kwa meeting. Nitakupigia. Look at this one. Si ningekuambia tu haraka juu ni kitu emergency. Ama waende hapo police station. Huyu atajisoti mwenyewe. Oya, niko na story yako. Kwani nimefanya nini? Kwani mtu hawezi kuwa na story yako bila wewe kufanya kitu? Auchi sisi ni watoto wa CPC. Auchi yao mouth, you know me? Kaa hapo basi na hiyo CBC yako. Si Yesu alitukufia msalabani. Wow.
I can't nonsense that. Kumbe ni waende ulikuwa unapiga drum. Na leo umeamua aje kwani? Hii tumia mahali imefika tuko yangu. Si mchezo. Unafaa utupu sambi zako sote. Wewe umemaliza kutubu zako? Mimi hata nichana tu nimeokoka. I think kuna kitu inakusumbua. Sidhani kama uko sawa. Hapana, niko sawa. Na hii sarakasi yote. Kwani kama unielewi? Nani amesema sikuelewi? Si mimi ndio nakufambia. Shut up. Peleka hiyo ujinga huko. Huwezi sema namna hiyo. Wacha bwana. Wacha nikwambie. Hii dunia inaisha. Wewe umesikia hiyo ama kazi yako hapa ni kucheka cheka tu? Angalia. Kitu umebarikiwa tu hapa ni maringo. Siringi. Mimi na wewe tumebarikiwa sana. Wewe ukiona mimi niko na baraka kwe. Haki kuzao na pifichanga white. Haya. Chai. Nyamaza, hakuna kitu unajua. Nyama mimi mtoto. Kuzo, hizi ni gani tena? Is that the answer to my question? Malaki? Si uniambie unalia nini kwanza? Haki, maisha imekuwa ngumu. Oh my goodness. Lakini itabidi tu ujikaze. Now you are talking. Naelewa hiyo maisha. Hii maisha si mchezo. At least wewe unakula mkate na bado una complain. Mimi hii yangu hii ni kujitolelea. What? Ni kujitolelea. Honestly, I don't think you're normal. Sijui naweza kusaidia aje saa hii. Haya, niombe ndugu yangu. Yesu! Hiyo itamaliza shida zako zote. Alafu, uninunulie mimi mikate mbili na thermos ya chai. Hiyo ni kusema nini na wewe? Hakuna. Unaongea hivyo juu umezoea maisha rahisi. Unajua maisha moyo nigonga mpaka nikakuwa kalasinga. Si unakuanga na mambo? Bado. Kaa karibu na mimi ujione mengi, bado jiona hata moja. I'm not surprised. Yaani acha nikimbie huko uje nisipate mama wili amenimalizia virenje. I don't know what you're talking. Hizo ni vitu gani tena? Tugwembeza kuku.